Stani leo unanipita bila hata salamu. Kwa hiyo huko aliko aje niwazie hata mimi dada yake? Hapana. Ngoja nifuate huko. Shemeji huyo. Shemeji langu. Niko hapa. Sema nini shemeji? Unajua mimi sipendi utateleke ujue. Kama ndo nisharudi. Si unajua? Tena nimerudi ile ninavyokuambia. Nina mabunduki huko ndani sio mchezo. Hata baza mwenyewe anaelewa. Hapa kwenye ndo ile kankili bunabu si unajua zile. Hatuchekeshi yani. Visu panga ngozi laini nyembe inapita operation tu ninavyokuambia. Alafu sikia. Mwana udogo huyu mwanangu mwenyewe huyu. Piskali. Huyu Lecho. Mimi sasa hivi nataka nimsimamie mazingira yote ya shule. Si unajua? Hapo nyewe hapa ndandota. Hapo anakaa yani. Si unajua zile. Hatuchekeshi. Au unasemaje shemeji? Wewe mwenyewe maisha yako yamekushinda. Unaweza kumsimamia mtu mwingine? Alafu haya tu ni maisha. Kama ungekuwa wewe kweli ni bora wa kumsimamia mtu, ungefanya maisha yako huko, usingekuja hapa kwa kaka yako. Ili huyu mtoto aje apate msaada kwako. Alafu muda hausimami. Wewe unakuwa. Hebu jitahidi kuingiza akili nyingine tofauti na hiyo ulionayo. Na hiyo shati hiyo unapokuona unaingia nayo mtaani. Hebu badilika kidogo. Maisha mazuri hayapo duniani. Maisha mazuri yako kwa Mungu. Jitahidi sana kwa hilo. Yaani kuona chukulia poa yani usio. Yaani unanitolea namba yani. Au unanitolea namba ile. Sikia, wewe shemeji yangu afu mimi mumeo ujue. Unavyomzingatia mumeo kumheshimu pale utakuwa unaheshimu vile vile. Si unaelewa? Hapo kwenye ndo ile ninavyokuambia shemeji. Ushanichanganya hapa. Na nitakuchanganya kweli kweli mpaka urudi kwenye mstari unaohitajika kwa Mungu. Tutakutana huko kwa hela bwana. Shemeji kishingo upande ya bandandota. Hapa ntapala vyala bakavyala mwana gasanda kwa kweli. Naona sasa hivi kidogo mpata nafuu. Maana mara kwanza kipindi naumwa. Kuna muda nilivuruga hapa nikasema vipi na msela wangu anaenda au vipi yani? Wewe si ulinisusa? Yaani atakuja kuniona rafiki yangu. Amna. Sitaukataa kazi nyingi. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona support zangu jinsi zilivyo. Ingawa nilikuwa siji lakini kwenye simu muda wote nakujulia hali. Lakini kama itoshi nilikuwa nakutumia kile ambacho mimi ninacho. Kwenye ile sikupingi maana ulinisave sana. Ila sema nini unajua? Ule ukaribu wa mtu kwenda kumuona akiwa naumwa. Inakuwa inaleta raha sana moyoni. Naambie mtaani huko vipi kukoje maana nimekaa nyumbani unajua sijashika hela siku nyingi. Tafutie mishe bwana nifanye. Odo. Mishe zipo. Yaani mishe za kumwaga sana. Yaani jambo likiwa vizuri tu. Simu moja tu nitakupigia. Lakini sasa wasasi wangu upo kwa kakako. Unajua kakako ni nongwa sana. Yaani kwa hapa mtaani kakako sasa tunafanisha kama mtu mmoja anaitwa Said Kiswamba. Yaani mtu mmoja anawasili matatizo sana yani. Sasa sijui kama itakapotokea atakuruhusu utoke. Yaani wewe mwanangu nilikuwa najua si unahofia nini, unamhofia bro. Sasa kila mtu ana maisha yake. Mimi na tunakutana nyumba moja la kila mtu anatoka. Huyu anatafuta michongo huku na mimi natafuta michongo yangu huku. Tukikutana kila mtu anaingiza pesa kivyake. Vipi? Mtafutie kazi bwana. Basi kama ni hivyo hiyo imekaa vizuri. Maana kama kazi zipo tu. Anyway. Vipi hujamisi hata kinywaji chochote? Hicho ndio ulichokiacha sasa. Maana nimetoka huko jua limenipiga kolomo lote limekauka. Kwa nichukulie Pepsi baridi. Nipoze koo kwanza. Sawa. Dakika moja.
Karibu mwanangu. Kuna jipya gani tena? Mamangu, mimi nimekuita hapa na majambo haya mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na mzee Manembo. Mguu unaoona nimetoka kwake. Nilitaka nikamuulize kwa nini ameniambia niwe na ukaribu na Siwa na nijenge naye mahusiano, yani kiaje yani. Nilikuwa bado sijamuelewa. Lakini nilifanikiwa tu kuonana na mke wake. Yeye mhusika sikumkuta. Na jambo la pili sasa. Si unajua mama, mimi ni mzee wa mishemishe. Kuna mchongo niliupata na nikaa nimefanikisha. Ni mzigo fulani ulikuwa ni mkubwa wa hela nyingi. Sawa? Kuna sehemu nikaenda kuhifadhi, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na rafiki yangu. Ikapita kama siku moja hivi, nikarudi ile sehemu kuangalia usalama. Je, huu mzigo upo? Ili nikafanyaje? Nikatafuta masoko niuuze. Lakini huwezi amini, nimefika pale ule mzigo haupo. Sasa nikasema moja kwa moja ngoja niende kwa mtu ambaye huwa ananipa msaada. Kwa hiyo mamangu, naomba unisaidie. Sawa mwanangu. Kuhusiana na hilo swala la mzee Manembo, yuko sahihi. Maana mimi na mzee Manembo letu hili moja. Kwa hilo ondoa shaka mwanangu. Kuhusu ule mzigo, alokuzunguka ni rafiki yako, sio mtu mwingine. Na hapa tunapoongea mimi na wewe, huyo mtu ameshafariki. Maana alipotaka kwenda kuuza ule mzigo, alimdhulumu yule aliyotaka kumuuzia, akamuua. Hivyo basi, mbaya wako ni huyo rafiki yako. Kumbe alifariki. Sema safi, nimeipenda. Kwa sababu inaonekana kabisa hakuwa mtu poa kwangu. Lakini najiuliza nitafanya vipi? Kwa sababu ule mzigo sikuupata mimi mwenyewe. Kuna mtu nilimwagiza, akasababisha paka ule mzigo ukafika mikononi mwangu. Ila sasa pesa ya kumlipa ule jamaa ndo sina. Unanisaidiaje mamaangu hapa? Kwa hilo ondoa shaka. Kuhusu pesa utapata. Ila kuna kazi unatakiwa uifanye. Ni kazi gani mamangu? Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote kwa sababu mimi ni mwanaume na pale nyumbani naishi na mdogo wangu. Ndo ananitegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo niambie sasa hivi. Mwanangu, wala usiwe na pressure. Nenda katulize kichwa chako. Kapumzike. Ukikaa sawa tu, njoo mimi nitakwambia. Sawa mama, mimi nitashukuru sana, na hivi ninapokuambia wacha nifike nyumbani, alafu nitakutafuta kwa wakati mwingine. Sawa mwanangu. Asante. Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana. Haya sasa. Hivyo vimilonjo wapi tena sasa? Kuna sehemu nataka nielekee chapo. Na sisi sitochelewa kurudi. Eti anawahi kurudi. Haya, mimi nimetoka miche huko. Natakiwa nitoe hapa dongo tuweze kufinya tupate kanani katumbo kuyagalola. Wewe unaondoka tena. Leo kwa kurudi kivipi? Kwani tusubiri kwanza tukala? Wewe kama unatoa dongo wewe toa. Maana hapa nimepigilia kibegi hivi kuna vinguo. Naweza nikapata harakati kule nikagusa. Si unajua life letu hapa. Kwa hiyo hata usiwaze. Wewe mwenye unaelewa kabisa ukiwa hapo mimi nakuwa naregea. Fanya chabu basi usichelewe au. Bicho hilo. Wewe toa dongo mimi sichelewe, sawa? Umutu. Hawahi kurudi ukichelewa. Unakuja kula vimabaki na panya. Kwani mimi hata na watu. Ina kaje. Na maana kipende kama kuja huku. Nashukuru Mungu niliwahi kumuona yeye kuniona. Ndio maana mchokozi alidai kwamba amemuona mtu afana mimi ana matege.
Mungu niepushe asijue kama mimi nipo huku, maana Mungu yake naijua. Mungu nilinde. Mke wangu Chaupele, hapa napo nilipokuleta ni nyumbani kwako, nikimaanisha hapa takuwa ni kwetu wote kama kule ambapo tumepaacha. Kwa hiyo nimekuja huku kukuonesha hii miradi. Hapa kuna wafanyakazi pia ambao wanashughulika na hii michikichi pamoja na hizi baisikeli ambazo unaziona. Ni wajibu wako sasa kuisimamia hii miradi. Hakikisha pesa zote unazikusanya na unazitunza sehemu sahihi. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa. Lakini nini? Ulitaka kuniita baba yako? Weka mkono huo. Na ungegoma tu. Sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Mume wangu, mbona umenitisha hivyo? Maana umekuja kuzika na wanaume wenzio, alafu mmerudi kule umenichukua mimi tena umenirudisha huku. Mbona unataka familia yao watufikirie vibaya? Yaani kama utakuwa umehusika na hiki kifo cha mtoto au unakifahamu. Sielewi hiki kinachoendelea. Mke wangu, ni kweli ilikuwa ni haki ya wazazi wake kuja kuona mwili ulipolala na kumsomea dua. Ila nimekuja hapa lengo na makusudio kumwomba radhi Mwenyezi Mungu. Nahisi mimi nahusika kwenye kifo chake huyu mtoto kwa sababu ya uzembe wangu. Ya Rabbi, nisamehe mimi mja wako. Niko na uwezo wa kuweza kuepusha hili, ila sijajua kadari yako ni ipi. Kama ni kheri na iwe kheri, maana umesema kila nafsi itaonja mauti. Ila kama ni shari, basi Allah mkono wako uonekane. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qabr ya rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Kwa utumbo wanaume tukitoka naye anajichenga au vipi? Kama wakakitembeze. Sasa baridi mimi namsikilizia hapa. Sasa wake hawajatoa sotojo huko ndani wanaenda kavomwashia moto. Yeah. Sasa nikamwelekeza vitoto vya 2000 jao kama hawezi kutulia nyumbani anachukulia poa. Hapa nyewe bora niingia kwa mchizi kichizi tu mwanangu baruza hapa nikalipuke kwanza kichwa kikae skali naona mashangi yote yashakata mchumba kanirushia kweli. Nilitegemea naingia hapa na kutadiko afu na ile ufuli na ningine ya mlangoni. Zo, katika siku ambazo umenikela, leo umenikela sana mdogo wangu. Kwa nini kila siku tu tunaongelea swala moja wakati naongea na mtu mzima ambaye anajielewa? Yaani unanivizia mimi nikitoka, wewe unaenda kupuyanga. Unajijua kama una matatizo? Na kuuliza unajijua kama una matatizo? Sasa nashukuru Mungu, umeletwa hapo hujaumia wala hujachubuka chubuka. Dada, kwanza mimi nimeshachoshwa na maradhi. Yaani kila siku ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Kwa nini? Wala ningekuwa nimezaliwa nayo, lakini nimekuja kuyapata tu ukubwani. Kwani dada ya maradhi kwanza ametokea wapi? Zuu mdogo wangu.
usimkufuru Mwenyezi Mungu. Dunia ada, ulimwengu shujaa. Kikubwa muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe hata sijua matatizo yametokea wapi, kama ya Mwenyezi Mungu au ni binadamu. Nimeamua kukuleta hapa kwa Ustazi kwa sababu hapa ni sehemu salama. Ustazi mwenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi naingia ndani. Sawa. Ngoja mimi niongee nao. Karibuni wageni. Najua mmeboeka sana. Si ndo tunatoka msibani. Kumbe mna msiba. Poleni sana. Na ujio gani? Nimemleta huyu mdogo wangu Ustazi. Yaani matatizo yamekuwa makubwa. Yamempata huko hayo matatizo yake. Tena ni njiani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hajaumia wala kuchubuka. Ustazi, na kuomba ujitahidi ili mdogo wangu akae sawa. Lengo na mazumuni la kuja hapo Ustazi, nimemleta mdogo wangu. Na kuomba mimi pale nyumbani nakuwa sikai, nafanya kazi. Anakuwa anabaki peke yake. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba, kipindi mimi sipo, awe anakaa hapa kwako. Kwa sababu hapa kuna usalama zaidi kuliko akibaki kule nyumbani peke yake. Mimi niseme tu kwamba ni jukumu langu kumsaidia kila mtu. Kwa sababu anayemsaidia binadamu mwenzake anapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Na kuhusu kukaa kwangu, sipunguki chochote kwa sababu kila anayekuja anakuja na baraka zake. Mimi niwaambie tu kwamba karibuni. Au unasemaje Zuu? Nafurahi kusikia hivyo Ustazi. Basi mimi niseme inshallah. Allah afanyie wepesi mwendako. Nashukuru sana Ustazi. Mungu akuzidishie. Uwe na moyo huo huo. Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea, uchawi Stani. Stani. Unaweza kuniambia jana umelala wapi? Nimelala mtaani. Unasemaje? Nimelala mtaani, wewe nini? Sawa. Kumbuka kitu kimoja. Wewe bado ni kijana mdogo. Na hii ni dunia. Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na mimi kwako wewe ni mama na ni baba. Leo hii mimi unanidharau. Stani, shule ndio kila kitu kwako. Stani, shule ndio ufunguo wako wa maisha yako ya kesho. Leo hii mimi nakupigiza kelele kuhusiana na swala la shule, si ndio? Unaona nakusumbua na kukela. Yaani hata sijui nizungumze nini. Lakini sawa. Umeamua maamuzi yako. Huyo anayekuharibu hautamuona kamwe kwenye matatizo utakayopata. Sijui kama unanielewa. Alafu dada, sikiliza. Ile shule mimi sielewi kinoma. Hata waliosoma wameweka vyeti vyao ndani wanaviangalia kila siku. Mimi nimekuja hapa kuchukua nguo zangu, mimi niteleze. Nimejaribu kuangalia nguo zangu humo sizioni. Sijui begi umelificha wapi. Asante. Wewe si ni mwanaume? Umesema unaweza kujipambania? Basi toa hizo kwato zako. Nenda ukajipambanie na utafute hizo nguo za kuvaa. Hizi hazina thamani kwako. Sijui kama unanielewa. Na sana ficho chochote. Kama hizo nguo unaona zinakutosha, wewe vaa. Uko napoenda naweza kutafuta zingine.
Alafu kiniona rodi, pita kulia, mimi napita kushoto. Siongee na zemwamwa. Ameenda. Leo Stani anajibishana na mimi. Naumia kwa sababu sitaki kumpoteza. Lakini Mungu niepushe kwa hili. Meneja, nimeanza kugundua sasa kwamba kwenye dunia kuna vitu vya ajabu sana. Kivipi yani? Jana nilikuwa na mchumba wangu. Sasa katika harakati za kukaa tumeongea, akaniambia kwamba amenimisi. Anataka kunikumbatia. Mimi nikaona sio kesi kwa sababu ni mtu wangu, si ndio? Nikamwambia sawa, njoo. Nashangaa mshikaji wangu anaanza kufafatuka. Kanikaba. Vipi mama? Nikamsukuma kwanza. Sasa sijui ana kifafa, sijui polio, hata sielewi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu Bajaza. Sawa. Na hiki ni kitu ambacho nakuelekeza kila siku. Yaani wewe mdogo wangu, nishakwambia kila siku kwamba ukija hapa njoo na mada za biashara, njoo na mada za kazi. Hizi mada sio za wanawake, sio mapenzi hivi na hivi. Wewe kwa sasa hivi ni blandi. Yatokea sasa hivi utulie, utunze blandi yako. Sawa? Mambo sio ya kukaa vichochoroni na wachumba, mara sio kufafatuka ndio kama nataka kupiga maloba. Kuna wengine sasa hivi wanatumwa mdogo wangu. Mdogo wangu sasa hivi upo kwenye chat, upo kwenye ramani unakimbiza. Sasa inatoka sasa hivi utulie kwenye vishoshi kama hivyo. Lakini kila nikikuelekeza mdogo wangu unaona kabisa unalozo hapo, unalozo control. Yaani kila nikikuelekeza hutaki kunielewa. Wewe nikuelekeze mara ngapi mdogo wangu? Hamna bro. Mimi ni mtoto wa kiume. Sio muda mwingine nakupona. Nipo katika hizo harakati. Umeona naelewa. Mimi kijana unajua. Sema nini? Wewe nisamehe kama nimekosea au vipi? Unajua mara zote waga nakusikiliza sana Bajaza. Sana yani. Na unajua kabisa kwamba unafanya matukio yako ya ajabu ajabu kwa sababu unajua ukija hapa tuomba msamaha nitakusamehe. Haya nimekusamehe. Ila Bajaza inatakiwa uzingatie kitu kimoja kwamba sasa hivi ni blandi. Achana na hizo mambo ndugu wangu. Na kilichofanya jana usije sasa kule kwenye issue ni nini? Na kama nilivyokuelekeza blaza. Maana nilimpeleka hadi kwao. Alipokuja dada yake mimi ndo nikamwacha. Unaona sasa unapofeli. Yaani tumeshindwa kufanya kazi kwa ajili ya mapenzi. Hivyo ndo ukishatoboa sopo kwenye lamani kama ndo wao kama kina Mbosso kina Mario itakuwaje mdogo wangu? Usitakuwa kila siku unataka mambo oya Bajaza. Sema nini bro? Dogo lako sielewi. Sijakinda dakika hii. Kama unavyojua mwenye maisha yangu. Sawa. Kwa nataka hela au sio? Yaani kila isilesi tunaitikia kabisa nataka hela. Sikia ng'ombe kitu kimoja. Huruma sio malezi. Kwa sababu njaa inakuja bila taarifa au sio? Wewe kula utakula ila vichange sikupi. Wewe kama una njaa zetu maskani huko utaenda kula kule job. Au vipi? Bali. Nilikugandisha nyumbani kwangu. Zumuni kumpata yule anayekufuga. Na nimeona hajakufuata. Naona ananichelewesha. Sasa nimekuleta hapa, dhumuni langu nataka nikuoe. Lazima naye apitie maumivu kama nilopitia mimi kitendo alichokifanya kwa mtoto wangu.
imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea, uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, nani atasimama wakati upepo unavuma?